Habari za muda huu tena mpendwa msikilizaji. Nikukaribishe tunapoendelea na somo letu la gemu la pesa. Na katika kipindi cha leo tutaenda kumalizia sehemu ya mwisho ya dhana potofu juu ya gemu la pesa. Jana tulifanikiwa kuweza kuona dhana kadha wa kadha. Dhana ya kwanza tuliona kwamba watu wamekuwa wakidanganywa na dhana potofu kwamba utakapopata kazi umeondokana na matatizo ya pesa, na tukagundua watu wenye matatizo ya pesa makubwa ni waajiriwa. Na ndio maana unaona kila siku wanagoma, umeona watu wa kada mbalimbali wakiwa wanafanya migomo. Lakini tukaona kitu kingine pia ambacho ni dhana potofu. Watu wanasema bwana, ukitaka kufanya biashara unajiriski sana. Usifanye kitu hiki, ni riski sana. Na tukagundua hakuna kitu ambacho sio riski katika maisha. Hata wewe ulipoanza tu kutembea ulijiriski. Yaani bila kujiriski mpaka leo na ndevu zako na mwili wako huko gote huko na utu uzima wako huo ulionao ungekuwa unatambaa ukitoka. Hivi unaweza ukajaribu kufikiria. Kwa hiyo ukitaka kupiga hatua kubwa maishani jiriski. Simaanishi kwamba ufanye vitu ambavyo haviruhusiwi, si halali, hapana. Fanya vitu ambavyo ni halali, lakini kuwa tayari kujiriski. Ukitaka kufanikiwa kwenye biashara, kuwa tayari kupata hasara, sio kwa uzembe, pata hasara kwa bahati mbaya ili ujifunze namna ya kuweza kupata faida. Na kwa hiyo tukaiona hiyo. Dhana nyingine ya mwisho tuliyoimalizia, watu wanakuambia kacheze mchezo. Na hicho ni kitu ambacho kinafanywa na watu wengi sana sasa hivi katika jamii. Majuzi tulizungumza somo moja kwamba katika gemu la pesa usifuate mkumbo. Leo watu wamekuwa wakifuata mkumbo. Anaambiwa bwana tuna mchezo. Katika huu mchezo tupo watu 10. Kila mtu anatoa 20,000. Kwa hiyo tukitoa leo tunakutoa zako cash 200,000. Mimi nilishawahi kucheza huo mchezo. Ilikuwa nakabidhiwa 1,000,000. Tulikuwa tupo watu 10, tunatoa 100,000 kila baada ya wiki. Cheza ule mchezo, ikaja raundi yangu, ni karibu. Sasa nisikie, unajua unachofanya, yani kinacho kuchanganya tu, ni ule wingi wa pesa unaopata mwisho wa siku. Lakini ukifuatilia utagundua kwamba, ni pesa ambayo wewe ungekuwa na akili, ungeweza kujikusanyia mwenyewe bila kuumiza kichwa. Kama mpo watu 10, sawa, na kila mtu anatolewa 1,000,000. Kwa mfano ule tulio kwa tunafanya, niliwahi kuwa mtu wa mwisho kwa upili. Sasa mimi nitakuwa wa mwisho kwa upili. Unajua nilichokuwa nafanya? Wiki hili nikipata 100,000 natoa kwenye mchezo. Wiki ijayo nikipata 100,000 natoa kwenye nini? Kwenye mchezo. Wiki ijayo inayofuata wiki ya 3 natoa. Nimemtoa mtu wa 3. Mtu wa 4 nimemtoa. Hebu fikiria, tulia tu ufikirie. Unajua watu wanafuata mkumbo kwa sababu hawatumii ile nguvu ya kioo cha kujitazama, ile tuliyozungumza ya Wajerumani ile. Yaani haukai na kuanza kujihoji. Na mimi sikujihoji, baadaye nilipogundua nikagundua huku ni kupoteza muda, nifanye vitu vyangu vya msingi. Kwa hiyo nilimtoa mtu wa kwanza 100,000, mtu wa pili, baadaye nikajiuliza hivi ile 100,000 niliyoanza kukusanya kutoka kwa mtu wa kwanza mpaka leo tunafika wiki ya 10. Ningekuwa nimeitunza mwenyewe, hivi si ningekuwa na 10,000,000 mwenyewe? Sasa unaanza kujiuliza, hivi hizo 10,000,000 ninazopewa, nilitoa mimi au wamezichanga wenzangu? Umezitoa wewe mwenyewe. Sasa shida tu, yani hatukai na kujihoji na kujifikiria. Tena ungeifikiria hiyo kiujasiriamali. Yani ungeifikiria hiyo kwamba 100,000 ambayo nimeitoa leo kwenye mchezo. Mimi siingii kwenye mchezo. Si kila wiki napata 100,000. 100,000 niliyoipata leo ninanunua kuku wanaokaribia kutaga. Kuku 10. Wiki ijayo ninaongeza kuku wengine wangapi? 10. Wiki inayofuata ukifuatilia mpaka anafika raundi mtu wa 10, wewe utakuwa umenunua kuku wangapi? 10 × 10. Kuku 100. Wiki ngapi? Si ulinunua wanaokaribia kutaga? Zimeenda wiki ngapi? Wiki 10. Miezi mingapi hiyo ukifuatilia? Miezi 2. Hao kuku 100 ulionao, sawa, kama wangekuwa watakuwa tayari wameanza kutaga hii wiki 10, kwa sababu wiki 6 ni miezi 2, wiki 6 hizo, wiki 3,
wiki tatu siku 30, okay, zinaenda wiki 4 almost, mwezi mmoja. Kwa hiyo wiki 10 ni miezi miwili na wiki ngapi hapa? Utagundua ungekuwa na kuku 100 usingekosa kuku 50 wanaotaga. Kama wewe mwisho wa hiyo miezi miwili una kuku 50 wanaotaga. Na katika hao kuku 50 wanaotaga, wengine hawajaanza kutaga, tunaashumu sawa, hao kuku 50 wanaotaga, wengine hawajaanza kutaga, kila siku unakusanya mayai mangapi? Kila siku unajikuta unakusanya tray ngapi? Tray moja, tray mbili, kasoro mayai 10. Kwa hiyo siku mbili ukipiga una tray ngapi? Utajikuta kwamba una tray mbili na mayai kadhaa. Siku tatu utajikuta una tray ngapi? Sasa ukusanye wiki, tuashume tu zimefika kwa wiki. Sawa? Kama kwa wiki umekusanya tray 7. Kila wiki tunashumu ni tray, lakini sasa zitafika 10 kwa wiki. Hizo tray kaziuze. Kila tray mayai ya kienyeji shilingi 15,000. Una laki na nusu kwa wiki. Kwa mwezi una shilingi ngapi? Kwa mwezi una shilingi ngapi? Laki na nusu zidisha mara wiki 4. Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba laki na nusu, wiki 2 una laki 3, wiki 4 una laki ngapi? Laki 6. Eti unaenda kutafuta ajira, unacheza mchezo. Tumia akili, usikurupuke na kuchanganywa na pesa ambazo ukifuatilia kimzunguko unazitoa wewe mwenyewe. Na kama ungezitumia akili badala ya kuweza kumtoa mtu kusanya assets, ingefikia hatua zingekuwa zimekutoa vizuri. Kwa hiyo cheza mchezo ni dhana potofu sana, na matokeo yake aka mchezo watu wananunua vitu vya kijinga vinavyowakuapua pesa mfukoni. Matokeo yake inapofika siku ya kukabidhi mchezo, mtu amechanganyikiwa, hana hela. Nikope shoga, nisaidie pesa ya kwenda kutoa kwenye mchezo. Kwa hiyo ameingia tena kwenye madeni. Huwa na akili ya pesa. Game la pesa linahitaji akili ya pesa, sio kukurupuka na kusisimka na hela ambazo unaweza ukapewa kwenye michezo. Dhana nyingine potofu: weka hela benki. Ukitaka kuondokana na matatizo ya kipesa, nenda kaweke hela benki. Benki, sisemi tusiweke hela benki. Hapana. Benki ni nzuri kuweka hela kama unaweka kwa sababu tu za kiulinzi. Kama una lile tatizo tulilozungumza, tatizo la kuwa na pesa kupita matumizi yako, au kuwa na pesa nyingi ambazo kiusalama huwezi kukaa nazo nyumbani, kaziweke benki. Lakini usitegemee kwamba kuweka benki pesa unajitajirisha wewe. Unaitajirisha benki. Kwa sababu unapoweka pesa benki kuna makato. Usizani wanakuwekea bure. Na mimi watu wa benki ninawasifia sana. Yani ambaye anamiliki hiyo benki ni mtu ambaye ana akili ya pesa, akakaa, akafikiria, akasema hao watu kwa sababu hawajui kutunza pesa. Zamani watu walikuwa wanatunza pesa kwenye ndoo, wanaenda kufunika, kufukia shambani. Kama umewahi kuona movie ya Mzee Mkude miaka ya 90 hapo, alikuwa ameweka pesa akaenda kufukia shambani, kumbe mtu alimlia mingo. Siku amekuja kufukua anakuja kukuta machungwa. Mjanja alishachukua pesa zamani. Ndivyo wanavyofanya wengi leo pesa. Wanaweka benki. Kwa kadri pesa inavyokaa benki inashuka thamani. Kwanza unakatwa mapato, alafu pili kuna mfumuko wa bei huku mtaani, inflation. Kwa hiyo 100,000 uliyoiweka leo benki, kumbuka mwisho wa mwezi haitakuwa 100,000 tena. Alafu kitu ambacho ungenunua leo mwisho wa mwezi kimeshapanda bei. Kwa hiyo kuweka pesa benki ni kuifaidisha tu benki, lakini sio kujinufaisha wewe. Weka kama una mapesa yako mengi, benki ikulindie yale makato wanayokukata, ni kama tu ungeweka mlinzi nyumbani. Ila usiweke pesa, wengine wanasema naweka fixed deposit. Kila mwezi nitakuwa ninaweka 500,000 fixed deposit. Mwisho wa mwaka wameniambia nitakuwa na faida 10% ya pesa niliyoiweka. Haujui
mwisho wa mwaka hiyo laki tano uliyoiweka, yani ukipiga hesabu sasa, sawa, umeweka 500,000, si ndio? Umeweka 500,000 mwezi huu, umeweka 500,000, sawa, umeziweka 500,000 hizo benki, mwezi huu umeweka 500,000, mwezi ujao ukaweka 500,000, mpaka unafika mwisho wa mwaka utagundua umeweka milioni ngapi. Zitakuja hizo milioni 6. Hizo milioni 6 wenzako zimejizalisha mara 4 zaidi. Yani hizo milioni 6 kwa mwaka mzima, yani 500,000 tu ya mwezi, ungenunua asset itakao kuja kukuingiza kwenye mzunguko wa pesa kwa mwaka, ingekuwa imekuzalishia pesa kubwa sana. Sasa kwa sababu wenzako wa benki wana akili ya pesa, hiyo ukiweka wanamkopesha mtu, wakimkopesha anawalipa na riba, wanaingiza kwenye mzunguko. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, kuweka pesa benki sio kuondokana na tatizo la pesa. Kuna kitu kingine, dhana potofu kwamba bwana save, unapopata mshahara save, usitumie bwana, save. Wanakuambia bwana, unataka kununua makochi, save pesa. Kwa hiyo mtu ana save pesa, ana save, alafu anaenda kununua viti vya plastic vya kukalia yeye, sio vya kukalia dukani. Mtu ana save pesa, alafu mwisho wa mwaka unajua anachoenda kununua nini? Nguo za Christmas na mwaka mpya, na kreti za soda kusherehekea Christmas na mwaka mpya. Huo ni ujinga wa kukosa akili ya pesa. Akili yako inatakiwa iweze kuzibuka. Tulijifunza siku za nyuma, kusevu pesa sio suluhisho, kutumia pesa ndio suluhisho la kuondokana na matatizo ya pesa, na sio kutumia kwa ufujaji, kutumia kununua assets. Assets tulisema ni kitu ambacho kinakuwekea pesa wapi? Mfukoni. Kwa hiyo mtu anasevu mwaka mzima, hajui kusevu sio shida, haitatui tatizo. Unapopata pesa, nunua kwenye vitu ambavyo baadaye vitaanza kuweza kukuingizia nini? Itaanza kuweza kukuingizia pesa. Ninaamini unanielewa vizuri, mpendwa msikilizaji, tuweze kuendelea kusonga mbele. Yani kuna namna nyingi ya kuweza kutumia pesa yako kama asset, kuwekeza kwenye asset. Ni sawa na mtu ambaye ananunua papai. Lile papai ukinunua lina mbegu. Sasa wengi zile mbegu wanazitupa jalalani. Lakini kama una akili, zile mbegu nenda kazikaushe. Ukisha zikausha, nenda kazioteshe. Ukiotesha mpapai mmoja ukosi hata mbegu 30, mbegu 40. Ukisha ziotesha, nenda kwa watu, toa semina ya ujasiriamali, namna mapapai yanavyoweza kuwasaidia watu kuwakwamua kiuchumi, na ni dili moja nzuri sana tutakuja kuzungumza mbele. Wewe fikiria kama kila siku unakula papai moja unakusanya mbegu 30. Kwa wiki utakusanya mbegu ngapi kama unakula kila siku papai moja? Kwa wiki, kwa siku 7 una mbegu 210. Hizo mbegu umeotesha, huwa zipo zaidi ya hizo, nakadiria tu una miti 210. Sawa? Kila mche wa mpapai ukauza shilingi 1500 au shilingi 2000. Utapata shilingi ngapi? Utakuja kujikuta kupitia tu papai hilo ulilonunua kwa shilingi 500, 1000 au 2000. Kwa mapapai tu ya siku 7 in a long run, baada ya muda mrefu yanakuja kukuingizia 420,000 kama unakusanya mapapai mwezi mzima. Kwa hiyo hata hivyo, hiyo ni dhana ya kwenye pesa. Usitunze, nunua assets. Kama unaweza kugeuza mbegu za papai kuwa asset na sio kitu cha kutupa, hata pesa yako badala ya kuisave, nunua asset ambazo zitakuja kukuingizia pesa zaidi. Kwa hiyo hiyo ni dhana nyingine potofu. Watu wanasema bwana, weka pesa benki. Ukiweka pesa benki utaondokana na matatizo ya kipesa, matatizo ya kifedha. Hako ni kadhana potofu sana ambako kanawafanya watu wasiweze kufanikiwa katika game la pesa. Dhana nyingine potofu bwana, ukitaka kuondokana na matatizo ya kifedha, jenga nyumba. Yani ukipata tu mshahara wako wa kwanza, mwanangu, jenga nyumba, kijana wangu, jenga nyumba. Na hiyo mimi nimekuwa nikiambiwa na ndugu zangu wengi sana. Wanakuambia kwamba nyumba yako bwana ni mali kubwa, hiyo itakuondoa na umaskini. Matokeo yake watu wanaingia mikopo.
anajenga nyumba. Maisha yake yote anaishia kudaiwa. Nataka nikuambie mpendo wa msikilizaji, nyumba yako sio asset. Ila nyumba ni shimo tu katika ardhi ambayo linahitaji kukutoa pesa. Na miongoni mwa matumizi ambayo ni ghali sana katika maisha ni ujenzi wa nyumba. Sasa sisemi usijenge nyumba, hata mimi lazima niwe na nyumba, tena nyumba nzuri ya kueleweka. Maana nataka tena nitakuwa na maskani, maana sitaishi kwenye nyumba. Mimi nataka niishi kwenye maskani. Kuna tofauti ya maskani na nyumba. Unielewe vizuri mpendo wa msikilizaji. Sio kitu ninachokizungumzia sasa. Sasa wengi wanajenga nyumba wakizani ni asset. Kwa hiyo maisha yao yote wanaishia kutumia pesa zao kujenga nyumba na wanashindwa kula vizuri. Wanahesabia kile ambacho wanaweza kuokoa katika nyumba badala ya kuhesabia kile ambacho wanaweza kuingiza. Na ndio maana nasema nyumba yako sio asset. Dhana ya kumiliki nyumba imewafanya wengi kuwa wafanyakazi maisha yote, kuwa wafanyakazi wanaoishia kujenga nyumba. Yaani mpaka anafikia anastaafu anapata pension ndio anamalizia nyumba yake. Kaishi maisha ya tabu, nyumba wanakuja kufaidi wengine. Sipingi kujenga nyumba, lakini katika game la pesa kipaumbele ni nini? Usijenge nyumba yako. Nilizungumza siku za nyuma, nimezungumzia mfanyabiashara mmoja mwenye mabasi makubwa. Alinunua basi la kwanza akiwa katika nyumba ya kupanga. Baada ya kununua lile basi, limeingia kwenye mzunguko wa pesa, likatengeneza faida, akanunua basi la pili, yupo kwenye nyumba ya kupanga. Basi la tatu, yupo kwenye nyumba ya kupanga. Basi la nne, basi la tano, basi la sita. Yale mabasi sasa yote yanamuingizia pesa kwa siku tu, ni mabasi makubwa yanayoenda mikoani. Wewe fikiria tu kama mabasi sita kwa siku yanamuingizia 100,000. Sawa? Hiyo nimekadiria kadirio la chini sana. Kwa siku yakawa yanamuingizia 100,000 faida. Sawa? Kwa mwezi yanamuingizia shilingi ngapi? Kwa siku 30. Yanamuingizia shilingi ngapi? Piga hesabu hapo. Mpendwa msikilizaji, milioni 3. Hiyo unanielewa vizuri. Sasa yanamuingizia pesa zaidi ya hizo, ni kadirio la chini. Hapo sasa alipofika basi la sita, ndio akaamua akasema sasa ndio ninajenga nyumba yangu ya kueleweka. Na unajua ni nini? Tulizungumzia aina kadha wa kadha za vipato. Tukasema kuna kipato cha moja kwa moja ambacho wewe unatakiwa utumie muda wako umfanyie mtu kazi, mbadilishane, wewe utoe muda wako, yeye akulipe mshahara. Kipato cha moja kwa moja. Cha pili tukasema ni kipato ambacho si cha moja kwa moja, inaitwa passive income. Yaani ni kipato ambacho kinatoka kwenye asset ulizonazo, alafu kinakuja kushughulikia matumizi makubwa yanayokukabili. Kwa hiyo kwa nini hiyo milioni 10? Badala ya kujenga nyumba, wewe endelea kupanga. Panga hiyo nyumba. Kwa mwezi si unalipia shilingi 50,000? Haina shida. Hiyo milioni 10 badala ya kuijenga tu drup, iishie kwenye nyumba, unaishia kwenye renta, tena unaanza kuchechemea mwaka mzima. Kwa nini hiyo milioni 10 usingeichukua? Uendelee kulipia nyumba unayopanga 50,000. Kwa mwaka mzima utagundua tu unalipa tu shilingi ngapi. Haitakugharimu sana. Afu hiyo nyingine ingiza kwenye biashara. Utakuta hiyo biashara hadi unapoisha mwaka, au kama ni mradi umelima zao fulani, utakuta inakuingizia faida kubwa. Passive income. Kipato ambacho sio cha moja kwa moja. Kwa hiyo kile kipato kinaenda kumiti, kinaenda kushughulikia matatizo yako makubwa ulionayo, mahitaji yako makubwa ulionayo, mahitaji yanayohitaji fedha. Kwa hiyo naomba niweze kueleza mpendwa msikilizaji, naomba nimalizie na mambo matatu. Ni kwa vipi nyumba inawanyima watu fursa? Ni kwa vipi kumiliki nyumba bila kuwa na asset ya kuingizia kipato cha kukabili matumizi ya kujenga nyumba na matumizi mengine makubwa katika maisha? Ni kwa vipi inakunyima fursa? Nyumba inakunyima mambo makubwa matatu yafuatayo. Jambo la kwanza, kupoteza muda ambao kama ungekuwa na asset nyingine zingeweza kukuongezea kipato chako siku kwa siku, na sio kubakisha vile vile. Jambo la pili, kupoteza mtaji zaidi ambao ungeweza kuingiza katika biashara
badala ya kuweza kulipia matumizi makubwa ya ujenzi wa nyumba bila kuwa na kitega uchumi. Jambo la tatu, inakukosesha fursa ya elimu. Mara nyingi watu wanahesabia kwamba nyumba zao ni ya, na akiba iliyoko benki kwa na mafao ya kustaafu wanahesabia kama asset, kumbe zote ni liability. Hizo ni fursa tatu ambazo unanyimwa kwa kufikiria kwamba nyumba ni asset. Mpendwa msikilizaji, kwa leo tuishie hapa, nikutakia usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Ulikuwa nami mwezeshaji wako Petro Tumaini. Namba yangu ya simu ni 0754 20 20 21. Swala la msingi, sisemi usijenge nyumba, hapana. Weka kipaumbele kwenye asset, kwenye mradi utakao kuingizia faida ya kutosha. Unapojenga nyumba, mradi wako unajenga nyumba.